cheki wakisha kutusi mara that how sepe udaku inapigwa na kasheshe kianguka kwa sakafu unapiga ngwa mateke kukuwa celebrity garama juwa kisha kujua ni lawama bahati ya kianza alikuwa mtoto wa mama sai Twitter megeuziwa yeni mtoto wa Diana. Maandishi akamwambia malaika Diana. Diana kairetu gakwa. My daughter. Mimi niko mzima kweli wa afya tu, lila wewe daughter. Auongee kama umefurahia. Ati bifu nyama. Ati ndisi. Ya kuweka. Mambo. Kale Graf Jones. Huyu kijana alipaka mafuta akakuwa mwekundu. Sasa bahati analia. Umpe mtoto mama simu. My son. Bahati, usilie. Buju. Bahati, buju. Ai, Bahati. Mtoto wa mama, shikilia hivyo, Bahati. Ai, usilie. Sasa mbona unalia? Hapana, let me tell you. Unaona kale kashamba kangu? Kale pale karibu na kwa wating'anyi mwalimu ichachiro nakausha nikupe pesa upeleke hiyo kijana koti ne ama hata unaweza chukua ile koti ya mchie triki unampeleka huko aisilia bujubuju mchinde bwega mchinde pwe